Kuko, ati unasema mimi naandika vitu mbaya kukuhusu. Uongo ukweli? Wewe na chali yako. Ndio nilipo nilijua unza chali yako nilikuona kwa African Traveler. Gai. Hapo ni imagine nimesubscribe kwa channel yako na bila kuna kuniingilia. Hapana, sipendi kukuingilia. You know what? Atakosa pekee nilisikia. Masani wengi wakisema wewe. Mimi nasema kwa sana. Masani wengi wanasema anataka kufanya kazi na Meja. Hivyo ndio mimi usema. Eh, mimi sije kuongelea vibaya maji. Hapana, imagine mimi nakwambia mimi ni fan wako. Ba manzo unapenda kuniingilia sana. Hapana, unafanya kazi poa. Asante. Uko aje lakini. Kuna chali yako. Na umemtaja sana. Nilishuka sana kwa tinchali yako. Unajua si ndio chali yangu. Basi ngoja kufanya job na ma boyfriends wao. Unasikia kama vile wewe ungonge na artist una flat na yeye. Kani mimi lazima ninge catch, unaona? So vile anaweza understand ni job niambie. Lazima understand yeye ndo alikama up na hiyo idea. Unaona? Lazima elewe. Anyway, leo by the way nimefurahia sana kupatana na wewe. Wacha kuniingilia. Sikuingilii lakini lazima sometimes na kuchokoza. Sawa. But tunafanya kazi poa. Mtiki mabloggers wengi hapo lazima wakuje please kai huku. Hebu siki vile wengi gagetu na nini huko kazi huko gapoa. Asante sana. Asante, I'm very humble. Anyway, tungetaka utuambie relationship yako na Bahati ni gani? That's why uko hapa tunajua. Bahati ni mori wangu yani. In the scene. Some feet ya love your side sort tuko na families na nini. So unakuta bibi saa zingine unajua uko na family unapiga gole msa kwa na familia mna tuko nini mna exchange ideas yani. So behind the scene yani ni msempoa. So mimi nimekuja hapa kwa sababu tu ya yeye kama binadamu. Basi kwa hapa kujudge character, unaona, ukweli kwa sababu wenyewe kila mtu ako na tuko nini weaknesses zake. Ukweli. So kwanza kupoint weakness za msee, pia lazima ujiangalie, pia mimi niko na zangu. Lakini mimi nadhani ni poa vile ametokea hivyo kwa trufu. Kuliko wase kushindwa. Napenda hii mic yako. Sasa nikwambie brother. Nilikuwa nasema nitakwambia this story. Usichore hii mic yako. Nisikusema nataka kununua mic mpya. Hii mic yako ndio signature yako. Usinunue hizo sana hizo. Bizo nayo. Swag, hapana, ni swag fiti sana. Sababu ni unique. But then alafu uni bamba vile alafu vile ulenga ku edit. Kwa ganoma. Unajua sisi ni wa real. Sisi tunapiga mambo ya ghetto. So uendele fiti lakini mwanga hivi acha kuniingilia. Sitakuingilia tena. Anyway, last I checked, Bahati alikuwa amesema kwa ile ngoma ya Dear X ati mlikuwa mmeifanya hata before the original song. Ilikuwaje kwa hivyo? Sasa unajua sitaki kujibu hiyo swali kwa sababu unajua hiyo ni ngoma ya Bahati sasa. But tuko tumefanya hiyo ngoma kitambo. Tukai hold tu yani. Oh, hiyo ni poa sana. But juzi nimeona leo ungeiva makeup. Amekuja driver. Leo niliamua nijaribu. Nini? Unanifuatilia sana unajua hadi sipagangi. Sema lakini. Anyway, lately tumekuwa tukiona umekuwa ukipata na challenges za ngoma zako kuondolewa kwenye YouTube. Ni nini nimekuiki hapa? Ni maproducer wanakuangusha nini? Yo stay kuongea. Watu wangoje mande. Wangoje mande? Kwa sababu nimesikia unajua. Yaani kinenda fanya ita history yote itaisha. So it won't happen again. Nataka kufuata sheria. Unajua sio mimi nizo ya attitude. Just strike Meja, tuongee mbaya, Meja atakuwa mpole atanyamaza. Lakini alafu unajua sasa uzuri ni yaani wewe ngoja tu mande. Mande tutajua kweli. Mande, kweli mande. Sikuongea sana. Okay. Anyway, kuna watu sana wengi napatananga nao. Mimi kwanza wa kule mtaa wanasemanga hivyo kungo nipatieni connection. Mimi hata sijui connection naweza mpata aje. So leo wako hapa. Mimi ningetaka uambie wasanii upcoming, uwape a word of inspiration. Ju wengi sana wana look up to you. Wengi wananiambia Meja. Hadi kuna mtoto mdogo. I think he was around 9 years old. Ana ule ule kumeka kirapu. Ana rapu ngoma zako zote ni kijana wa Kibera. Yeah, hebu ungetaka kuambia hao watoto kama hao ni they are looking up to you very much. Okay, kama ni collab, ndio mimi naangalia vibe. Lakini sina hata kuacha collab kidogo kwa sababu manze hasa unashindwa kinisumbua manze kila time na history ya YouTube yani. So nataka kupunguza kidogo.
nifanye collab ile nasikia mimi mwenyewe sio mse kuleta ngoma kwa sababu sana naona kama saa hii maneno ya tabia za Wakenya the same upcoming artists zinazidi kusaidia wanashindwa kinisumbua ukweli sio na kutapia mimi hatia kama sisi by the way nizaribu kukaa kani kwa na cycle lakini ndani yangu nasikia ngoma una feel at kwa mwanzo ni hatia yangu ile ndio ndarasa na kwamba on Monday lazima ndi na story kwa sababu watu wamenizoea waza kwanza mse nisikia kiongea mali acha nikwambie mimi kwanza kinaenda fanya sitaki hakuna maneno ya huruma hii ni kwa sababu hii ni art yangu hiyo ndio inanipatia dishi ndio nafanya nileze kulea watu wangu unaona so msikizana na art yangu lazima iko ya mwisho yani alafu alafu kunizoea mtaa tunaweza mstake kwa watu atadu ataelewa ni mpole mpole unaona okay but ningetaka pia unajua hata kama kuna kuangana wenye wanakuingililia pia kuna wenye wana look up to you ningetaka uwape award of encouragement okay ningeza sema ni hivi toa jackpot mentality kufikiri lazima utoe ngoma leo shike leo pote do leo okay alafu tumoja kama umetoka gate lazima utadharauliwa tukata hapa hivi lazima wasota kufanya feel ufe kuwa hapa lazima ukone yo confidence na ujue kukuwa unique ni poa na usiwai ukikuza sana na kama place ya tribe club unasikia hapo waseke hata ni mavilami tu na kufanya feel ni kama ufe kuwa hapa mimi na mimi hapa kuwa tukiapa sindo tumeongea kisi na sisi mecheki hata mimi nitaka ukiwa mali unaenda unapopendea mali umetoka always be proud of where you're from always represent where you're from na kama umetoka ghetto manze save do yako usikuwe excited na maneno ya industry save your money usiflow na the flow always save your money manze yeah don't spend more than you earn kabisa so guys tumekuwa na ukunko muendelee ku subscribe kwa channel we meet next time Thank you.